Baada ya shule zote kufungwa na wanagenzi kusalia nyumbani kwa muda usiojulikana, wengi wao sasa wameisahau thamani ya kalamu na kitabu. Lakini Joshua anayefahamika vyema kama Khid amevitumia vifaa hivyo muhimu ili kuendeleza talanta yake usanii. Najua wapo, minajua wapo, minajua wapo, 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 minajua wapo. Walosema sifai wapo, eti sina tamani wapo, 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 minajua wapo, minajua wapo, minajua wapo, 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 alonipa kipaji Mola kwa ajili hiyo minamshukuru. Walionitupia matusi kwa ajili ya nyota yangu na wacha huru. Mziki ndo kipenzi changu na samee walokufuru. Eti so riziki yangu lazimisha tutumiaga nguvu. Ola, nitapambana, nitasimama. Maneno yao hayaniangushi, nitakazana, sitapigana. I'm making my future, Mr. Kipuzi. Ilianzaje safari yako ya mziki? Safari yangu mziki nilianza nikiwa darasa la 4 hadi hivi sasa bado naendelea na mziki. Nzuri. Oh, umezaje kufanya masomo na pia mziki kwa wakati mmoja? Nategemea na muda. Muda wa masomo nikiwa nao nitasoma na pia kimziki pia nilikuwa nikitenga muda wa kufanya mziki vizuri. Na je, wazazi wako wamekusaidia na lipi ili kukuza talanta yako ya usanii? Wamekuwa wakinielewa kwa sababu tangu wamejua kuwa mimi naupenda muziki na naimba vizuri, wamekuwa wakinisaidia hata kwa pesa pia, na pia wakinikuta nikiwa katika mdeo wangu wa kuimba, basi hawanitatizi, unaniache nifanye jambo nalolipenda mimi. Na je, umefikisha ngoma ngapi hivi sasa? Hivi sasa nina nyimbo mbili na karibuni nitakuwa nikiachilia nyimbo tatu. Vizuri. Yeah. Unawapa ushauri gani vijana ambao wako na talanta kama yako hapo nje? Nacho kama nitakachopenda kuambia vijana waliopo nje, wasikate tamaa na wapambane kadri ya uwezo wao. Nitapambana, nitasimama. Maneno yao hayaniangushi, nitakazana, sitapigana. I'm making my future, Mr. Kipuzi.